Ikhwani, ndugu zangu wa Islam, Munipa anamwambia, mtoto wa Munipa anamwambia hapa Said, ningepata fursa kwenda kuizuru Maka, la adhala bukai ningelia sana kwa sababu leo mimi naachana na vipenzi vyangu. Naachana na watu ambao nilikuwa nikiwapenda na kwenda kulazwa katika madongo. Na kwenda kulazwa sehemu ambayo waliwazi wangu watakuwa nifunza na wadudu wa kaburini na wadudu wa ardhini. Watakakuwa wakipita upande wangu mmoja na kwenda upande mwingine huku wakizitafuna nyama zangu. Ndipo mshairi mmoja akazungumza mashairi yake akasema: فليعلم الإنسان أن الموت مسره وتراب مضجوه والقيامة موعده والدودات آنسه. Mshairi huyo akazungumza maneno makubwa mno akasema: فليعلم الإنسان أن الموت مسره. Mwanadamu angefahamu kadiri siku inavyozidi kusogea basi mauti yanamkimbiza, mauti yanamkaribia. Ambao zikifika siku zenu za kuzaliwa, mwawalika watu, mwatengeneza keki, lakini pia mnaimba happy birthday, mnapongezana. Wapongezana kwa lipi? Ni bora kupongezana kama umefanya ya kheri katika mgongo wako. Umemridhisha nini Allah tabaraka wa taala? Tumia siku hiyo kufunga, tumia siku hiyo kumtaka Allah tabaraka wa taala istighfari, kwa sababu kadri miaka inavyokatika ndivyo mauti unavyokukimbilia na unavyokusogelea. Jua kwamba umepunguza katika umri wako mwaka mzima, mauti yamekukaribia. Wanadamu angejua mauti yanamkimbiza basi asingeacha kukaa katika nyumba za ibada. أن الموت مسره وتراب مضجوه لكن مرجو yake na mwisho wake ni katika mdongo au katika mchanga au katika tumbo la ardhi. Mwanadamu huyu angekuwa anajua asingeacha katika maisha yake kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ungemkuta mwanadamu anamtaja Allah tabaraka wa taala: la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mwanadamu akifanya shughuli zake utamkuta na kalma hiyo: subhanaka la ilaha illa anta الغوث الغوث خلصنا من النار يا ربي. Angekuwa namuomba mwepushe Allah tabaraka wa taala na moto wa jahannam kwa haya yote ambayo mwanadamu angefahamu. Lakini kubwa zaidi aliyokuwa kilizungumzia Muniba: wadudatu anisuhu, na waliwazi watakaotuliwaza mimi na wewe katika kaburi ni wadudu watakaokuwa wanatafuna nyama zetu taratibu. Siku ya kwanza umezikwa kwa joto lile, unavimba baada ya siku ya tatu, mwili wako unapasuka unajiachia. Baada ya hapo wadudu wanakula kile ambacho umepangiwa kuwa ni riski kwao kupitia nyama zako na uzuri wako na kwenda kuishia katika madongo. Lakini haitoshi, ardhi itaanza kutafuna mifupa yako. Mwisho wa siku unabaki fuvu, fuvu ambalo wakipita wajenzi wanajenga barabara au wanajenga gorofa, wakigundua hapa kulikuwa kuna makaburi sharti wafukue, na wewe wanakufukua wanakukuta ni fuvu, na lile fuvu wanakwenda kuliweka katika majumba ya maonyesho au kukulitengenezea kaburi jingine huko. Kaifa sayaku أحوالنا إذا أحملنا على أعناق الرجال. Vipi zitakuwa hali zetu pindi ambapo tutakuwa tumebebwa juu ya mabega ya wanaume kwa ajili ya kwenda kuzikwa? Matokeo yake Muniba, baada ya kuyasema hayo, roho ikafika katika mitulinga. Na hapa ndipo pagumu mno, na hapa ndipo penye tabu mno. Allah tabaraka wa taala anatueleza asema: قال إذا برغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدك ولا صلى ولكن كذب وتولى. ndugu zangu waislam, Allah tabaraka wa taala anaeleza habari ya roho zitakapofika katika mituringa.